Hey, I'm telling you, cabinet has been dissolved. Yani hakuna saizi mtu kwa kiti. And here is my proposed Gen Z cabinet. Eh, mali nakosea mnani correct, eh? Na wale ambao watakosa, please, jaribuni kuniambia nani anaweza fit wapi. According to me, naona Ministry of Interior, maswala ya ndani, nini, nini, yo tupatie Alicia Kanini. I think hapo atafanya vizuri sana. Mambo ya water and irrigation, Ministry of Water and Irrigation, mambo ya majimaji, nini, nini, tupatie Khalif Cairo. Yes. Mambo na transport, hapa tulisumbuana kidogo, lakini naona tumpatie Jamal Rosafi. Akona experience kidogo kwa mambo ya matransportation. Housing, Ministry of Housing, hii bila shaka tumpatie tumbili. Kama mtu anezaishi kwa gari, over 2 years. That's a person mwenye tukimpatia mambo ya housing, mambo ya kuishi nini aneza handle vizuri. Livestock, uchovu wa siku nzima, hapa tumpatie Sue Owino. Mambo ya mabata, makulukulu, nini, hizo vitu zote. I think livestock, Sue Owino atafanya vizuri. Information and communication. Hapa pia kulikuwa na mvutano kwa sababu tulikuwa na Edgar Obare, tulikuwa na pia Cyprian Nyakundi. Mambo ya information, I think hapo mmoja wao atakuwa juu, mwingine akuwe naibu wake assistant. Health, Minister of Health, this was straightforward, tunampatia Boina, okay. Treasury and planning, mambo ya budgeting and stuff, hii tunampatia Tony Mpole. Mambo ni maringos, mawawaw, anatubudgetia vile tutaenda massage. Huyu jamaa huwa ana budget hata 100. So tukimpatia budget ya Kenya nzima, najua atahandle vizuri. Defense, Calligraph Jones, one touch. Mambo ya wildlife, wanyama wa porini, hiyo niliona nisikose kujipatia ka ministry hapo, so Mulamwa takes that. Forestry, mambo ya miti, nini nini, hiyo tunampatia demo wa Facebook. Yes. Education, niliangalia, nikaona tumpatie Diana B. Mambo ya trade and affairs, mambo ya trading ni nini, Sammy Boy. Yes. So cabinet sofa imefika hapo. I think kuna viti zingine bado hatujapatiana. Hebu niambie kwa comments nani anafaa kwe wapi. Kama ni kurishuffle this one, hebu tell me who fits where. Okay.